zako, tunaomba kibali mbele zako Jehova. Kile ambacho umetuandalia Bwana kikabadilisha maisha yetu, kikatujenge na kikatuinue ufalme Bwana. Ondoa kila roho zote ambazo hazistahili Bwana wa majeshi, na Roho yako Mtakatifu akatawale mahali hapa Bwana. Tunaomba ukatuunganishe na malaika wa neno, ukatuunganishe na malaika wa ibada mahali hapa Jehova. Tukialika jeshi la mbinguni likashuke ni kwa ajili ya kutawala na kutamalaki mahali hapa Jehova. Takapotamatisha tukiwa chini ya ulinzi wako, sifa na utukufu ni zako, na ni kwa jina Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. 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 Kwa wageni, naitwa Sharon, nimeokoka, nampenda Kristo kama mtetezi, kimbilio na kila kitu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kusikia kutoka katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 1 from verse 8. Kutoka fungu ni la kwanza kuanzia mstari wake wa 8. Exodus chapter 1 verse 8 tukishuka chini. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka msimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao mji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakawafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi za chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, mbali ikiwa ni mtoto mwanamke na haishi. Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili, kwa kuwahifadhi watoto waume hai? Na wazalishaji wakawaambia Farao, ni kwa sababu ya hao wanawake wa Kiebrania, si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao uzaa kabla mzalishaji hajapata kuwafikiria. Na basi Mungu akawatendea mema wale wazalishaji, nao hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu ya wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, Mungu akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, kisha mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amen. Leo nataka tujifundishe kitu kidogo ambao kinaweza kuwa msaada katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Natumia neno strategy. Strategy. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia ya wana wa Israeli ambapo walikuwa wamehama katika nchi yao sababu ya njaa. Wakasafiri kwenda nchi ya Misri. Na baada ya yule ambaye aliwapeleka Misri ambaye ni Yosefu kuaga, yule mfalme aliyetawala pale hakujua Yosefu ni nani, wala hakutambua wana wa Israeli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile nchi ya Misri waliishi kwa sababu ya neema ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoaga, mateso na msimango yaliamka pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Farao akiagiza, akisema hao watu wamekuwa wengi
kila mtoto mwanamume atakayezaliwa na auliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni strategy gani shetani ameunda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Farao aliona hao watu ile mbio wanaamka, hakika watatunyang'anya huu mji. Akaona kile ambacho ninaweza kifanya ni kuwatumikisha hao watu wasije wakatushinda. Ni kuwatumikisha hao watu wawe wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwatumikisha hao watu wasiwahi fikiria kana kwamba wanaweza tawala mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akaagiza wazalishaji akawaambia hivi, mtoto yeyote mwanaume atakayezaliwa na auliwe. Lakini maana wale wakunga walikuwa waacha Mungu, hawakumuua mtoto yoyote, bali walimuhifadhi. Neno la Bwana linaniambia walitumia akili, wakawahifadhi wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nawe nami siku ya leo tumeingia katika nyumba la Bwana. Ni kweli tumeokoka, ni kweli tunamkiri Yesu, lakini ni strategy ngapi ambazo shetani ameandaa katika maisha yetu ambazo zinatunasa? Bwana Yesu asifiwe. Kila kuchao, kila asubuhi na jioni tunamkiri Yesu, lakini ukiingia kwa vita unapatikana pale. Shetani amekuandalia strategy ya vita. Shetani amekuandalia strategy ya usherati. Shetani amekuandalia strategy ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata pesa hivi magonjwa yanakuja. Pesa zikiisha hata magonjwa utibu yanapona yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shetani, hiyo ni strategy ambayo shetani ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho tunajua kana kwamba mtoto ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Farao alitazama akaona watoto wanazaliwa wa kiume ni baraka. Na ndiposa akaagiza zile baraka zisije zikwasingotee zifikie wakati wake wa kupokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunasikia maandiko ikituambia kwamba aliangiza wazalishaji. Maana anajua yule mama anapokuwa akijifungua hananga fahamu, poteza fahamu. Yule mzalishaji atakaposhika ile baraka ana uwezo wa kuifanyia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui mzalishaji wako amefanyia baraka yako nini. Sijui umeruhusu shetani akatengeneza strategy gani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna semanga, mimi ile kichwa yangu imeamka. Umetengeneza strategy ambayo shetani ametengeneza madhabahu yake mahala pale. Kuna mtu ametumika mahali hapa ambaye ni muimbaji mzuri, lakini shetani akatumia hicho kipaji na hiyo talanta kumgeuza kuwa msegenyaji. Kazi yake ni kuchukua wengine, kazi yake ni kuvitini wengine. Lakini siku ya leo Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, tambua strategy ambayo umetengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walijuaje? Hata mtupe kazi ngumu, hata mtufanyie nini, tunajua tunayetumikia ambaye utuokoa kwa wakati unayestahili. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kazi ngumu, licha ya mapito, tulikuwa tunaambiwa story kana kwamba walikuwa wanapigwa, walikuwa wananyimwa chakula, walikuwa wanateswa, lakini licha hayo yote, zile baraka Mwenyezi Mungu alikuwa amewaandalia, walikuwa wanazipokea kwa wakati unaostahili na jinsi ile baraka ambavyo inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumebarikiwa hapa na kazi nzuri, lakini shetani hutumia kitu kadogo katika maisha yako kukufanyia, kukuwekea mtego ama kukuwekea bonde usifikie ile baraka yako. Unaomba Mungu, nahitaji kazi, Mungu nahitaji mume, Mungu nahitaji baraka ya kitu fulani, lakini ile baraka inapokaribia shetani anatangulia pale. Unasema nimeomba sana, nimechoka, acha niache kanisa. Kama ni kuomba nimenenewa, kama ni baraka nimenenewa, hasira inaamka. Badala upokee ile neema ya Mwenyezi Mungu, shetani anakutawala. Ni malaika mgani ataleta baraka mahali palipo pachafu? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni ujitambue. Unapookoka, neno la Mwenyezi Mungu niambia kana kwamba sisi ni mbegu. Na unapopanda mbegu lazima ioze kwa ndiposa ichipuke tena. Utakapokubali kuoza, hautakubali kutawaliwa na vitu vidogo vidogo. Utajua hii ni mtego na unaiondokea kabla hajakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kana kwamba licha yale mambo wana wa Israeli walitendewa na yule mfalme ambaye aliamka, hayo yote hawakuyaona kitu. Hayo mateso hawakuyaona kitu. Walijua siku moja Mungu alituahidi kutuokoa mahali hapa, na lazima tukue jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona kanisa ikianza kuamka, shetani anachagua tu strategy yake mahali pale. Unaona dada ni mzuri kwa uimbaji, dada ni mzuri kwa kuongoza, lakini shetani anamtumia kama kikwazo kwa ile kanisa asije likapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui unatumika wapi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui ni strategy gani ambayo umetengeneza ama umetengenezewa na ibilisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna ambao ni wakubariki tu, kunenea mtu baraka na anapokea. Lakini shetani amebadilisha hiyo baraka, akakupa kibali cha kulaani. Wewe ukiona watu unaonanga hawafai. Shetani ashindwe. Kila mtu ana kusudi na sababu yake kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana kusudi na sababu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona mwenzako, ona Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli wangeishi bila upendo na umoja katika ile nchi ya Misri, hawangepata kufaulu kutoka pale. Hawangepata kushinda yale majaribu na mitego waliokuwa wamewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya umoja na upendo, Mwenyezi Mungu akawapa nguvu na akawapa akili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kila baraka huja na majaribu yake. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa katika ile nchi na walikuwa kiishi maisha ya kifalme. Lakini yule mfalme ama yule kiongozi wao Yusufu alipoondoka ama alipoaga, walibadilika ikawa ni watumwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nawe siku ya leo naomba kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila baraka utakayopata, Mwenyezi Mungu akupe nguvu na akupe neema ya kuitawala, isije ikabadilika ikawa laana kwako, ama ikabadilika ikawa kilio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pewa kibali ya uimbaji na ikakutesa maisha yote. Unaweza pewa kibali ya huduma na ikakutesa maisha yote sababu kwa kitu kidogo. Unaweza pewa baraka ya kuinua wengine, kuona tu mtu ako chini na unamuinua, na pasipo kufahamu ama pasipo kuwa na akili ya kutumia kile kibali ikakutesa sababu kuna huduma unafaa udeliver na hujadeliver. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wajazalishaji ama wakunga walijua siri ni moja: tunamcha Mungu. Tunamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walijua katika ile nchi kuna mfalme, lakini walijua siri ni moja: tunamcha Mungu. Wale wazalishaji hawakuwa wana wa Israeli, walikuwa wa kutoka nchi ya Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wa kutoka katika maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya ile kunyenyekea kwa wana wa Israeli na kutii na kuomba wakiwa wanajua siku moja Mungu anaenda kutenda, alitumia maadui zao wakawaokoa katika shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninakuombea neema na kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Zile baraka ambazo amekuandalia zisije zikauliwa kabla hazijakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi tunaishi katika maisha ya kuteseka, si kana kwamba hatujabarikiwa. Sisi ni wana wa baraka, lakini unapoandaa mikono yako upokee ile baraka, zile baraka zinanyakuliwa. Shetani ashindwe. Siku ya leo tunaomba kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila strategy ama kila bonde inayombekwa mbele zako isije ikazuia baraka zako. Upokee baraka zako zikiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakae wakiuliza, mbona fulani tuliamwangamiza, imekuwaje siku ya leo amesimama? Bwana Yesu asifiwe. Wakae wakiuliza, kanisa fulani tunajaribu kuimaliza, inakuwaje kila siku wanapanuka? Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tukakae katika kanisa la Bwana ama katika hema la Bwana na akili. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Najua saa hii unafikiria ukiuliza Mungu, mimi nimetengenezewa strategy ya aina gani? Kuna watu wana ndoa nzuri hapa, ile strategy ni ya usherati. Wewe utumike ukitambiwa, ukitumike ukitupwa, utumike ukitupwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wana maisha mazuri hapa, lakini maana shetani aliona nyota yao wakiwa wadogo kupitia kwa wale wazalishaji, akatumia wazalishaji wao kuangamiza ndoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakuelea siku ya leo, maana neno la Mwenyezi Mungu linaniambia kana kwamba katika kinywa, katika ulimi kuna uhai na kifo, kuna baraka na laana. Haijalishi walitamka nini, haijalishi wamepanga nini katika maisha yako, siku ya leo chukua hatua ya imani na ukaseme hivi: nakataa kila strategy ambayo imetengenezwa katika maisha yangu. Haijalishi walinena nini, nilisikia wala sikusikia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nasimama na imani nikijua kwamba Mwenyezi Mungu ameniahidi kana kwamba hakuna chochote kitakachotengenezwa kinyume nami kitakachofaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine huyu mfalme alisema kitu ya maana sana, na kitu ambayo ingemaliza ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ya Afrika tunajua mtoto wa kiume ndiye baraka ama ndio mtoto anatambulika. Lakini huyu mfalme alitoa amri akasema wote wauliwe. Akipokelewa tu kwa mikono hivi auliwe. Alijua hao ndio uongoza katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Nawe yule shetani alisimama katika maisha yako akaona ile baraka umeandaliwa, akasema huyu
Dada akisimama, hii boma imeendelea. Akasema wacha niue hii baraka. Ni siku ya leo Mwenyezi Mungu akafufue baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni akina nani walitu